Haya, nataka kwenda kwa mada direct. Nataka kuanza na mambo ya Rigathi Gachagua. Riggy G, number 1, Riggy G ndio prophet wa ukweli tuko naye Kenya. Riggy G yukwambia bibi yako hako na mimba, anza kuprepare diapers. Aliambia Edwin Sifuna utafukuzwa kama katibu mkuu kwa ODM. Si imefanyika? Imefanyika. Number 2 akasema ODM itagawanyishwa mara 2. Si ilifanyika? Now today Ruto elevated Edwin Sifuna from to national political force. I want to advise you, William Ruto. Ulimbichi Rigathi Gachagua, ukafikiria umemmaliza. But now you made him stronger, bigger, and political tsunami. One time, So, William Ruto, let me tell you one thing. Rigathi is not only a leader, but is a movement. Number 2, now the old system is shaking, because now we want to end this Kenya. We know one time is a revolution. Tunajua ile tu ambayo sasa kusikia ni one term, but it's still one term. Jambo lingine, let me advise this guy by the name called Wamuthende. Tumeweza kuona leo imeweza kuadvise Edwin Sifuna. I want to tell you Wamuthende. Hiyo kitu ambayo ulichukua by mistake. Tunajua kitu ambacho ulifanya pale Mbeere na tujasahau. Na tutakuja tuwaambie ukweli. So leave Sifuna alone. Sifuna, I want to advise you. Vitu ambavyo nilisema hapa jana. You a leader. Wacha kudiko kwenye ambao umetoka. Kwenye ambao utakikani uachana nayo. Wazungu wanasemanga ama Waswahili wanasemanga ukitoka kuvutwa kazi kwa kampuni wacha kurudi hapo. Wewe move on, focus na mambo mengine. You have numbers. Leave alone these guys. In fact, hii Nairobi ulipigiwa kura na watu wengi sana kuliko mwenye ambaye amechaguliwa kama Senate. Hata pia magavana wengine. Sifuna, you a leader, you can make your own, unaweza amua ufanye aitwaje msimamo wako. You a leader with a vision but not a leader with mission. You are a servant but you're not a master. Sifuna, you a leader who can motivate but not to discourage people. Wake up, open up your eyes. Wacha kufuata wazee watakumaliza. Hata kama utakuja DCP, uende Wiper, uende lakini usiende kwa Kasonga ama sivyo kwa ODM. Kama unataka bado kitu wa Senate, hao watu wawili usiende kuungana na wao. Leave those guys alone. William Samoei Ruto, let me now come to you. Ulisema leo Gachagua ati aliweza kuiba chakula ya relief food. Enyewe kwa kweli Waswahili usema nyani haoni kundule yake. Wewe wakati ulikuwa CS wa agriculture kwa serikali ya Kibaki, ulishindwa kumaliza kazi kwa sababu ya wizi. So wewe ni Arab mashamba. Uliiba mashamba, ukaiba mpaka mahindi. Sasa leo unaanza kuongelea mambo ya Gachagua. Ukasema Gachagua alishindwa kazi ya kuwa DCP. Wakati wenye ulikuwa na mpaka mafuta ukisema now this the guy to transform this Kenya. Kwani wakati Gachagua alikuwa mwenda wazimu? Sasa ndiye amekuwa mwenda wazimu. So pia wacha kutuambia ati wezi argue with a fool. Now between Gachagua we is a fool because unasumbua na yeye. Kuna msemo inasemanga wezi shindana na mjinga kwenda kukunya. So Ruto, wacha kushindana na mjinga kwenda kukunya unless wewe ndio wewe mjinga basi. Wacha kuja kutoa advice. Whether you say Gachagua ni mbaya, si unajua Gachagua ni mzuri. Na hapo hatubanduki. Ngo. Mambo mengine, mambo ya Sakaja. MCS. Kama mnaimbichi mtu mnachelewesha sana. Masaa hakuna. Huyu jamaa must go. Sakaja. Ili tu amefanya Nairobi, actually Sakaja amefanya kazi mzuri sana. Amepora mashamba akajenga maploti. Hiyo ni kitu ambacho Sakaja ameachieve namba 1. Namba 2, kitu ambacho ameachieve ni kuiba uwanja wa football hapa Githurai 45. Amepora hiyo, alikuwa anataka kuweka ofisi ya Kanju pale, ikafail. Lakini maendeleo ambayo amefanya. Namba 3, ametumashia goons wakuja kutupiga kwa maandamano yetu. Hiyo pia ametimiza hiyo. So Sakaja must go. I want to advise also William Ruto again. William Ruto. Saizi haya twende kwa clip nyingine. Hii ni very serious. Unasema one term ili mtu anajua. Haya sawa. One term. William Ruto, let me advise you Saizi hakuna mwenye ambaye anaweza fanya handshake na yeye. Sasa maandamano ifanyike, there will be no handshake. Tuko na movement yenye ambayo ni leaderless, yenye ambayo iongozwe na mtu yoyote, tribeless. So mwenye ambao ungefanya handshake na yeye tayari hayuko. Gachagua hawezi handshake na wewe. Kalonzo hawezi. Matiang'i hawezi. Sasa hiki kiumana now is you alone. Na tuna ni kama pia unatujaribu So wacha kutujaribu. Na itakuwa mbaya raundi. Sasa tukianza maandamano ni mpaka next year. Non stop. Na tunajua sasa umebakisha 36,000 hours uende nyumbani. Mpaka sasa tumekesebea mpaka masaa. Sasa tuongee mambo ya mwaka moja ati na masiku, hapana, ni hours. We are counting down hours. So anza kujipanga. Na bado ni one term. Asanteni sana. Nyaga. Ama leo
Wameniweka nje sana. Wanta. Nyagari. Kuja. Na kama si matusi achana nayo. Kama si matusi achana nayo. One time. Mimi nataka kurudia hii shetani ya Githunguri. Hii shetani ya Githunguri. Leo niliona ikisema ati kama ni yeye atafanya wamama wakose pesa, kama ni atafanya vijana wakose kupewa nyota, itapindi avae hata kama ni ya yero ndani atavaa. Lakini mimi namwambia asivae, atoe nguo zote. Aende hivyo. Acha achorwe hiyo kara. Apakwe rangi ya yero. Apako hiyo rangi ya yero. Haya anatembea hivyo tukimuona vizuri. Si lazima avae. Akivaa tutaiona. Acha atembee bure. Wakati tutaweza kumuona. Dia make statement. Hii statement yake ingie vizuri. One time. Next. Aluto de. Sasa kuna mustaikimea. Aluto de. Huyu mzee sijui nini namsumbuanga. Asongole. Cause mambo ingine ambayo anafanya sasa, umeanzia kudanganya watu wa Somalia na Mandera, utawafungulia mipaka. Hatukatai, unaweza fungua tuko si hata tukikwambia usifungue lazima utafungua. Fungua yote. Kenya ni yako kwa hii one term. Kwa hivyo wewe hata ufungue ama ukose kufungua hiyo mipaka, lazima utaenda na one term. Sisi Kenya, mimi hata vile naweza kuadvise, acha kuuza shares ndogo ndogo, ati unauza Safaricom, unauza hii ingine Kenya Airways. Uza yote. Auze mpaka upepo. Tuuzie kila kitu. Alafu utupee kila mtu pesa yake ajiwekee. Tutajua kule tutajipanga. Leo nafika hapo kwa leo. William Ruto, before uende Singapore. Mimi before Ruto aende Singapore, lazima ulete 11 billion za SHA. William Ruto, before uende Singapore, lazima utuambie Lang'at mwenye aliona kijana wetu Albert Ojwang atolewe Homa Bay paka Nairobi na tupikishe ukuta. Lazima tukupeleke kwa hiyo ukuta ujipikishe, tuone kama pia wewe utakufa. But I want to urge Kenyans, kwa vyovyote vile lazima William Ruto aende nyumbani. Yes. Na kama kweli Mungu anaweza fanya miujiza, atuchukulie mapema. Juu katiba inasema a president may replace kama amekufa. Tutakubali. Hata president anaweza replacewa kama yeye ni mwendazimu. Mungu, kama unafanyanga watu wendazimu, usisahau William Samoei Ruto.